mkuu wa mwaka 2022. Tume hiyo imezipatia kampuni zinazotaka kutuma maombi ya zabuni hizo kufanya hivyo kufikia siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi Agosti mwaka huu. IEBC imeanzisha utaratibu wa utoaji zabuni za vifaa vya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kwa kampuni zinazotaka kutuma maombi yao. Kampuni zinazotaka kutuma maombi ya kuwasilisha karatasi za uchaguzi, sajili za wapiga kura, fomu za matokeo na vifaa vingine vya uchaguzi zimepewa muda hadi tarehe 13 mwezi ujao kufanya hivyo. Kwa mujibu wa tume hiyo, utaratibu huo utatekelezwa kwa kuzingatia kanuni za kimataifa, huku mdhamana wa shilingi milioni 20 ukihitaji kwa kampuni hizo. Kupitia zabuni hizo, tume ya IEBC inalenga kuimarisha teknolojia kwa lengo la kukabiliana na masuala yaliyoibuka wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Nikiripotia darubini, naitwa Gladys Mungai.